Atwol nani? Unajua unaangalia mtu na kibuyu ya sufuria. Unajua kibuyu inaweka jinga mingi sana mpaka utoe kibuyu hapo. Sasa Atwol ni kama kibuyu. You transfer your basket from here to that place. Ukiwacha hapo uende nyumbani utakuja kuitoa hapo. So Atwol tulimweka pale akae hapo chini kitu kidogo tu. Na niliwaambia my friend, this time round we are not going to beg by person ile yetu ati tupei tupatie hii. Hakuna. Juu nimeona, tukisawa patia, mnakuja kumea pembe. Hakuna kumea pembe. Una wengine mea pembe hapa na analeta maragu hapa. Sasa, roundi, hakuja na chama yake, hakuja sinde atuwane ilo sabana. Hii mambo kutubeba kama gunia, hakuna. Atwol, Mungu akubariki na utakufa next week by 12. Kwa sababu, usaliti baba. Atwol wewe karibu ufukuzwe kazi. Naona hii ndio jinga ya ndofu. Anaweka kichwa ndani, alafu anapata kidogo kidogo singo, kidogo kidogo matako. Sasa unaona mea unakaa kama wasana wa wale wa Githurai Street. Hii mambo ni mbaya. Alisema nasema ati baba ati Ruto afanye kazi. Ulisema wewe Atwol mwenyewe ati hakuna siku hautaiona ule msemeri Ruto kwa debe. Si uliona akapita. Sasa hivi unaenda kufanya kazi huko, unatakaje baba? Raila, sasa chukua sword, chukua kisu, kata kila ng'ombe inakuja kwa meza yako ovyo ovyo. Kionolela, kama kile tuoni. Ni kweli. Wakati baba anasukuma gururumu, mnakaa karibu na yeye, kumbe mnatafuta nafasi yenu. Raila nafikiria tena atatula na mtegemea, kumbe hao wanatafuta nafasi yao. Na niliwaambia kitu kitambo. Waje kila mtu atafuta nyumba yake apange. Hii watu wanakuja kwa nyumba yetu na matako kidogo. Mateni rani. Sasa hii mambo ya Atwol, lazima to avoid this kind of nonsense. Kila mtu ajisimamie. Tumechoka kubeba upinga. Na niliambia babu, wewe mheshimiwa babu, hii kitu naweza because tuko nyuma yako kama gunia. Wewe sema tu pap, ni pap. Kama Atwol tutakuwa Atwol, tuli nani? Kama tulikwanga Gachagua hapa kaenda kusubaru zake, Atwol ni nani? Kwanza kitu kwanza naiba pesa ya Wakenya. Anasema tio mara bill. Juzi tumepandewa na chef. NSF. Sahi nisi, kesu hii kasu bili za nija nyumba. Na nataka nyumba. Unaambia mtu kama huyu atakai Githurai, na ajui Githurai. Matikisikali mesema watu akai Githurai. Atwol wewe kuna mali na saidira yao Kenya. Hata si kuenda kuonga lakini nimesikeji na hako. Mtu nakata, hata fadhali sara. Wewe na sara kujuu. Wewe mtu kino kama hii sitima ya mira. That's a very stupid person, Atwol. You are very stupid, I'm telling you. I'm summarizing by saying so. Ambia Atwol na masemeji zangu. Wakwe watu wangwana. Wakwe watu wangwana. Wasikwe watu wakutu kutufandia kama daraja. Wakisavuka ngambo, atisasa watujui sisi. Kwani watu wangwana? Nimesema, hii mudafani nakata koti na kama ya kunia. Ati anasema atio. Na mekula kukeruda yote, alafu nukula, hakuna. Alafu mekina nakuwa kapa na hapa, anakuja kukuambia Githeri, ati nini, ati maragwe na mchele. Sile kulaka mchele. Alafu, nazikia, sakaja, ameza mipira hapa. Akuja vunje bunge, Atwol akuwe president. Mipira hii yako, itaenda mahali. Sakaja, enda kofi yako, yuka DC. Pendele mbali sana. Kumbe ni ukoro nafanya. Atunatumia Sam, sijui Jonte, sijui Teno, sijui Enoch. Akuna, hii watu ni gunia. Usile mpira hapa, alafu nakuja kutama mtu wa dawa pale, ati umetuma mtu wa dawa, enda usa dawa yake Jakarani. Mwambie watu hii, all the skills we've known, hii unatoka City Hall, katoka kwa Zakaja. We are there to stay, we don't want your maragwe na mchele, sisi kuku. Hey, wakwende kabisa, hii dawa isikuja hapa tena. Kuna dawa mbaya hapa inaibu bunge. Tafadhali, Bwana Atwol, wewe enda ukufe next week, tarehe 15, na utapata uhai tena, na hakuna Mungu, Mungu aliama, Mungu aliweka banasi. Utapata Mungu, na kama Mungu yuko, Gachagua kufe mbele, nitajua Mungu yuko. Kama sijakufa, Gachagua kufa, Mungu hako, nitaenda binguni direct. Na nikifika binguni nipate Ruto, Atwol, Atwol, amekapo. Nasema Mungu, mi sakie hii ancha, waja nikatu huku, nichomwe, alakati nikatu. Adi magoba, Atwol, Ruto, Gachagua, wako binguni.
mina ama. Sema wacha nirudi mbuguni huko chini kama gunia. Hata Mungu akana ujinga sana. Mungu wewe hata wewe nafau kweli. Bena disai suli investigate Mungu. Hata Mungu akana mambo mingi sana. Kama magoba baada yako wai, magoba. Agachagua chamgwen. Oh hakuna. Aya wacha leo niko na wimbo kidogo mheshimiwa. Speaker niko na wimbo kidogo sana. Nimeomba sana wanabunge, Mungu awabariki na mzidi kukua. Lakini there are people who are going to die as soon as possible.